2024 ni mwaka wa kuvuka Jordan. 2024 ni mwaka wa kuvuka kwenye matatizo moja kwa moja. 2024 ni mwaka wa kazi, bidii na maarifa. 2024 ni mwaka wa mrejesho. Mrejesho kiuchumi, mrejesho wa fedha na biashara. 2024 ni mwaka wa kushika dola za Amerika, paundi ya Uingereza na shilingi ya Tanzania. 2024 ni mwaka wa kazi, bidii na maarifa bila kukata tamaa. 2024 ni mwaka wa kushinda nguvu za shetani katika maeneo ya uchumi na biashara, kushinda nguvu za giza katika taaluma, ajira na kazi. 2024 ni mwaka wa kushinda nguvu za giza, kuzimu, uchawi, ndoa na familia. Ni pale pale unasema na upako, sauni yangu haina wateja, hizo ni habari za zamani. Mambo yote yanakwenda kwa mapya, mambo yote yanakwenda kwa mapya. Na upako, sauni yangu haina wateja, ninasema vitambaa vinunuliwe. Hayo ni mambo ya zamani, mambo yote yanakwenda kwa mapya. Kwa mzee wa upako, GRC Ubungo Riverside, mzee wa upako wiki hii atagawa upako wa kufanya kazi kwa bidii na upako wa kushika pesa. Tukutane kwa mzee wa upako. Je, wewe ni mfanya biashara, mkulima, unahusika kwenye sekta ya viwanda? Tukutane kwa mzee wa upako. Je, ulikuwa na wakati mgumu 2023? Habari njema ni kwamba 2024 ni mwaka wa neema ya maokoto. Je, ukipata pesa zinapotea au zinaibiwa na chuma ulete? Je, umekuwa ukianzisha biashara unafunga, haufikii malengo? Je, umekuwa mtu wa kukopa na kushindwa kurejesha mpaka inapelekea kuuziwa vitu vyako vya thamani? Na je, umepeleka watoto shule na umeshindwa kulipa ada? Ijumaa hii njoo uombewe neema ya kushika maokoto, upate euro, upate pound, upate dola pamoja na shilingi na fedha za mataifa mbalimbali. Shetani amekuwekea vikwazo. 2024 ni mwaka wa kuvuka Jordan. Je, Jordan yako ni ipi? That's it. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea kupitia upako. Kwa mzee wa upako nimepata mtoto leo, naitwa mama. Nashukuru sana Mungu. Mami leo nanyonyesha. Nimechekwa sana, wameniongea sana. Walinicheka sana. Tumeenda Muhimbili kote Dodoma kwa magari na wote paka Muhimbili, tukawa tunakuja kila baada ya mwezi tuna attend kliniki, lakini bado hatukufanikiwa. Mama Grace, baada ya miaka 10 ndio mimba zimeharibika ngapi? 6. Huyu ndio wa kwanza Grace. Muhimbili walikuwa wanasema nini? Walikuwa wanasema hatuoni tatizo, wewe nenda kabebe tu mimba. Naenda kubeba mimba zinaharibika hivyo hivyo, nenda mama, hamna shida, nabeba mimba. Kwa baada ya miaka 10 ndio mpata mtoto Grace. Ndio nimepata mtoto Grace. Wewe unafanya kazi gani? Mimi ni askari. Sioni chochote, nimepona. Sioni chochote. Leo sioni chochote. Hapa hapa. Bwana umo bwana. Nikuja hapa hali yangu mbaya. Lakini na furaha. Yaani nimepona. Jamani, sio uongo. Nimefanya biashara. Bodaboda wananiambia, "Mbona tunakulipa hata tukusumbui?" Nikamwambia ni mambo ya chifu. Utavuka Jordan ya magonjwa, utavuka Jordan ya familia, utavuka Jordan ya ukame wa 2023. 2024 ni mwaka wa kuwekeza. Kuwekeza katika viwanda, kuwekeza katika biashara na kuwekeza katika ujenzi. Kwa neema na mafundisho pamoja na maombezi ya chief, neema ya maokoto 2024 itakuwa mikononi mwako.
Niko wana familia ya Tutashinda na Watanzania wote kwa ujumla. GRC Ubungo Riverside kwa Chief Mwantembe. Ijumahi pale pale Ubungo Riverside kwa mzee wa upako. Popote unakotoka, panda gari moja, yani gari moja tu. Unayetoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Mbezi Kibamba Kibaha ni gari moja tu. Wewe wa Mbagara, panda gari moja tu. Hata wewe wa Buguruni, Ilala, Kinyerezi, Tabata Bima, Barakuda, Kimanga ni gari moja tu. Boko, Bunju ni gari moja tu. Na unashuka Ubungo Riverside. Na ukishuka Ubungo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mzee wa upako. Hapo karibu na daraja la Kijazi utaona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Ni Toyota Hardtops pamoja na Hiace zitakuchukua bure kabisa mpaka kwenye kambi ya maombezi kwa mzee wa upako. Kwa maelezo tupigie 0769112129. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.